Ndende na kulia na mubango wa silikali wa kwitho yivithi ya koti kwa makanisa. Undumwa na ikundingi itesi ya kisilikali la siende na kwikoni na maundu makoni eti utandidia vala. Munga mimune na wangu atani ati ima kisila mkiliwa mbunge ni cha lower eastern wedho andawe takana. Silikali taili itekuvia ya itheka mutalatala usuma uwe takana kuni kulikilila makanisa kana kundu kwa kutha hivya na kiuni kindu kitailite. Tumesikitishwa na habari tulizozipata kutoka katika serikali yetu au mswada ambao kwamba unaoletwa mbele yetu kuhusu mambo ya kutoza ushuru vituo vya kuabudu au sehemu za kuabudu. Hili ni jambo ambalo kwamba halifai kabisa kutajwa, ni kama wewe unataka kuanza kuleta vita na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kituo cha kuabudu ni kituo cha Mwenyezi Mungu. Unaposema utatoza ushuru, utamtoza ushuru nani? Kwa sababu kama msikitini, ukija msikitini, si watu wa machako peke yake ama mimi imamu ndo ninaswali. Kuna wale ambao kwamba wanapita njia, wanakuja hapa, unaposema unapaweka ushuru utamlipiza nani? Watu wanapoingia katika kanisa ni watu wanakuja kumuomba Mwenyezi Mungu. Si ati watu wanakuja kumuomba mtu fulani ama ni biashara ya mtu fulani. Kwa hiyo ningeomba ya kuwa hii mswada ambao kwamba wanataka kuweka mbele yetu ni mswada ambao kwamba utaenda kinyume na mafundisho ya katiba yetu ama na maelekezo ya katiba yetu, kwa sababu ile itanyima ile uhuru wa watu kuabudu. Unaposema nitawatoza ushuru, ina maana unasema hawa watu wasifungue makanisa, hawa watu wasifungue misikiti, kwa sababu ushuru kama ile tunavyojua ushuru wa nchi hii yetu ni ushuru wa kuumiza, si ushuru ule ambao kwamba mtu anaweza. Kwa hiyo hatuombi ili jambo likaendelea. Na pia tungeomba serikali yetu inapofanya jambo itushauri kwanza, ituulize. Si kuweka tu mswada mbele yetu na kuanza kusema nitawatoza ushuru, nitafanya namna hii. Umeuliza wananchi wanasema namna gani? Umetuuliza kwa tunasema kitu gani? Ile mambo ya citizen participation ama ile ya watu kujieleza kama wanataka kutoza ushuru ama hawataki kutoza ushuru. Kwa sababu ni miswada mingi tumeona imepelekwa parliament ikiwa bili yenyewe ilikataliwa. Alafu itakuwa haya mambo madogo madogo mnatuingizia ndio mnayaweka hapo. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kidini na haswa sisi viongozi wa Lower Eastern kama maimamu tutawahimiza ya kuwa hili ni jambo ambalo kwamba litakandamiza vituo vya kuabudu, na hatuombi vitu kama hivyo vikaja mbele yetu. If you look at how the mainstream churches run their business, there is order. It is not about me, because even the pastor is an employee and they earn a salary and they pay taxes. Now, when it comes to what you call the Pentecostals, except the Redeemed Gospel Church and possibly JCC and other some few churches, what the rest of the churches we are seeing are business. I'm a church goer, I'm born again, and I understand exactly what is going in there. It is not about churches, it is not about spreading the gospel. It is purely about personal wealth. Then if you make money, then the Income Tax Act must come into action. You have a shop where you usually call your customers on Sunday. The customers bring money and the money is yours. Then why can't the government go ahead and tax that money? Because this money is personal and it is not church money. Because you'll find that the signatory to the church is the wife, the church account is the wife. It's the pastor. And the other people who do the mathematics, they are the ones who plan all the money used.